Wadau wengi wa soka hapa Tanzania watakuwa wameshaumisi mchezo wa ligi kuu ya bara baada ya mapumziko mafupi kidogo. Huku tarehe 15 ya mwezi wa 11 kutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya bara kati ya Azam FC vs Yanga Sport Club, wakati huo Azam FC watakuwa nyumbani kuwakaribisha Yanga Sport katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo huu unachezwa saa 11 kamili jioni. Wakati huo ni kwamba klabu ya Yanga Sport Club itakuwa yaelishe mchezo wa kirafiki ambao ulipangwa kuchezwa tarehe 15 ya mwezi wa 11 kati ya Yanga Sport Club vs African Lion. Ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, kwa maana hiyo mchezo huu utabidi uahirishwe kidogo ili kupisha mchezo huu kati ya Azam FC vs Yanga Sport Club. Wakati kwa upande wa mnyama Simba Sport Club, yeye ataingia dimbani tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 kukipiga na Coast Union. Wakati huo ni kwamba Coast Union atakuwa nyumbani kumkaribisha mnyama Simba Sport Club kwenye uwanja wa Coast Union, na mechi ile saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkwakwani pale. Wakati huo ni kwamba Simba Sport Club atakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya African Sport. Wakati huo ni kwamba itakuwa ni mechi ya kujiandaa na ligi kuu ya bara, pia itakuwa ni mechi ya kujiandaa na michezo mbalimbali ikiwa mchezo wa klabu bingwa Afrika. Maana hiyo ni kwamba klabu ya Simba inazidi kujinoa kuelekea mchezo huo. Na posti ya mwisho ya klabu ya Simba sema wachezaji leo wameanza mazoezi baada ya mapumziko ya siku tatu, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sport ambao utapigwa Jumatatu Novemba 16, 2020. Ni kwamba baada ya mchezo wa Yanga Sport Club na Azam FC, basi mchezo wa Simba Sport Club na African Sport, mchezo wa kirafiki huu, utapigwa Jumatatu ya tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Wende ukakaribisha chaneli yako nzuri kabisa ya Chali TV ili usipitwe na update zote za kimichezo. Asante na karibu tena.